Hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hii ni True Talk. Hapa huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia taarifa mbalimbali za usajili, hususan tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu kabisa ya kwamba tuko mwishoni kabisa mwa msimu wa 2025-26, tukiwa tunaelekea kunako katika dirisha kubwa la usajili. Na hivi sasa naamini pia scouting za vilabu tofauti tofauti ziko kazini kuhakikisha kwamba wanakwenda kunasa signs za wachezaji wenye majina makubwa ambao watakuja kuleta changamoto mpya kwenye vilabu vyao kuelekea katika msimu ujao mwaka 2026-27. Sasa mimi nikualike kwa kuwa mdau wangu wa nguvu ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana mimi nikusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, washa alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe, ili kusudi wewe kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu. Lakini pia hii leo kuna moja kati ya taarifa kubwa ambazo natamani tuweze kuzizungumzia japo kwa ufupi kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Lakini pia kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na hilo mbali na tetesi za usajili. Lakini kabla ya yote tuangalie kwa ufupi japo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa hivi na mwelekeo wa msimu huu wa mwaka 2025-26, ikiwa tuko kwenye hatua za mwishoni naweza kusema hivyo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young African Sports Club tunafahamu pia kwamba anaongoza ligi kwa sasa akiwa na alama 47 mara baada ya kucheza michezo 19, akishinda michezo 14, akitoa sare mara 5 na hajapoteza hata mchezo mmoja. Lakini kwa Simba Sports Club wao wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 39 mara baada ya kucheza michezo 18, wakishinda michezo 11, akitoa sare mara 6 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini kwa Azam FC wao wanashika nafasi ya tatu na alama 37, ni tofauti ya alama 2 tu na Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 19 na kushinda michezo 9, wakitoa sare mara 10, lakini pia hawajapoteza hata mchezo mmoja. Na Singida Black Stars wao wanashika nafasi ya 10 wanashika nafasi ya 4 wakiwa na alama 29 mara baada ya kucheza michezo 19 na wakishinda michezo 8 na kutoa sare mara 5, lakini pia wamepoteza michezo 6. Na JKT Tanzania yanashika nafasi ya 5 akiwa na alama 29 sambamba na Singida Black Stars, naye akiwa amecheza michezo 19 vile vile akishinda mara 7, akitoa sare mara 5 na kupoteza michezo 4. Na TRA United wanashika nafasi ya 6 wakiwa na alama 27 mara baada ya kucheza michezo 19, akishinda mara 7, akitoa sare mara 6 na kupoteza michezo 6. Ni top 5 ya timu ambazo zipo kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara, huku tukiangalia mwishoni kabisa nafasi ya 16 anashika KMC akiwa na alama zake 9 mara baada ya kucheza michezo 19, akishinda michezo miwili tu pekee na kutoa sare mara 3, lakini pia mpoteza michezo 14. Na nafasi ya 15 inashikiliwa na Tanzania Prisons, wao wanashika nafasi ya 15 baada ya kucheza michezo 19, wakishinda mara 3, wakitoa sare mara 5 na kupoteza michezo 11 na wana alama 14. Lakini pia kwa upande wa Singida Big Stars wanashika nafasi ya 14 wakiwa na alama 16, wakicheza michezo 18 na kushinda mara 4, kutoa sare mara 4, lakini pia wamepoteza michezo 10. Na kwa Mbeya City wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama 17 mara baada ya kucheza michezo 19, wakishinda mara 4, wakitoa sare mara 5 na kupoteza michezo 10. Na kwa Coastal Union wao wanashika nafasi ya 12 wakiwa na alama 19 mara baada ya kucheza michezo 19, wakiwa wameshinda michezo 4 na kutoa sare michezo 4, lakini pia kupoteza michezo 8. Hii ni top 5 ya hii ni listi ya timu 5 kutoka mwishoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2025-26 mpaka hivi sasa. Sasa bwana, kuelekea kunako katika mchezo wa hapo kesho unaowakutanisha Simba
Sports Club dhidi ya Namungo FC. Utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, lakini pia ikumbukwe ya kwamba kwa upande wa Simba kama nilivyozungumza hapo awali, wao wanazisaka alama 3 muhimu kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, ikiwa akifanikiwa kuongeza alama 3 kutoka kwenye 39, maana yake atakuwa na 40, 41, 42, lakini bado atakuwa yuko kwenye nafasi ya pili vile vile nyuma ya Dar es Salaam Young Africans Sports Club. Sasa kwa Namungo wao kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wao wanashika nafasi ya 10 na wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 5 na kutoa sare mara 7, lakini pia wamepoteza michezo 6, wana alama 22. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wazi kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu, licha kuwa Simba ana advantage kubwa ya kuchukua alama 3 muhimu kuelekea katika mchezo wa hapo kesho. Sasa sambamba na hayo, nimekutana na taarifa kadha zinazohusisha mchezo huu na maamuzi ya TFF pia, lakini pia hamna uthibitisho rasmi kuhusiana na taarifa zozote ambazo zinasemekana kwamba TFF wameamua kuahirisha mchezo wa hapo kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Na kinachoendelea hivi sasa ni kusubiria tu hapo kesho huo mchezo utakwendaje na utaishaje mara baada ya dakika 90. Sasa minute masajina, hii ni True Talk. Hapa tuna discuss na kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo na kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri katika viwanja vya kimichezo. Usiwe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo na burudani, tafadhali fanya kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo. Sina jingine la ziada kuzungumza zaidi tu, nikutakia wakati mwema. Bye bye.